Pia mpambanaji, najua umeandaa malengo mengi ya kuweza kutimiza ndani ya mwaka 2026. Lakini ya malengo yako tambua ya kwamba hayawezi kufanikiwa kama ukiendelea kung'ang'ania kuwa na watu wa aina hizi ambazo tutakwenda kuzitaja. Aina ya kwanza ni watu wasioamini katika uwezo wako. Yaani wale watu ambao hata ufanye kitu gani hawaamini katika wewe kwamba unaweza ukafanya kitu fulani na ukafanikiwa na kikawa na impact kubwa. Epukana nao na achana nao kabisa, usio nao karibu, kwa sababu watu wanakatisha tamaa. Tunavyozungumza hapa, kuna mtu pengine anaendelea kukatisha tamaa ilhali unao uwezo mkubwa wa kufanya kitu kikubwa na kufanikiwa katika maisha yako. Epukana na watu ambao wanakukatisha tamaa na wasioamini katika uwezo wako, aidha ni kipaji na kadhalika. Kundi la pili la watu ni watu ambao wanakusifia na kukupigia makofi pale ambapo unafanya mambo ya kijinga ambayo hayakuingizii faida yoyote katika maisha yako. Epukana nao, kwa sababu wanafiki wengi watakuja kwako na kukupigia makofi pale ambapo unakosea. Na siku zote ukiona katika maisha yako haukosolewi sehemu uliopo, ama watu ulionao hawakukosoi kwa kile unachokifanya, jua kuna shida hapo imejitokeza, shida ya kiufundi. Izingatie kwa sasa na pia isolve kwa kuwaweka mbali na mafanikio yako ama maisha yako. Kundi la tatu ni kundi la watu wasio kuthamini ama wasiothamini kile ulichonacho. Yaani kuna vitu vingine unaweza kuvifanya mbele ya jamii fulani ukaonekana kama hakina maana, lakini kile kitu kile ukifanya kwenye jamii fulani kina maana kubwa sana. Kwa hiyo ondoka mbele ya watu ambao hawaitambui thamani yako na wanakudharau. Ndani ya mwaka 2026 ukitaka ufanikiwe, ondokana na hao watu. Kundi la 4 ni muhimu sana. Watu ambao wameamua kujitenga na wewe ndani ya mwaka 2026, ilhali mwaka 2025 na miaka mingine kurudi nyuma walikuwa ni watu wako wa karibu sana. Mwaka 2026 wameamua kujitenga na wewe. Usiwalazimishe kaka, dada, baba, mama, usiwalazimishe. Ndani ya mwaka 2026 ni mwaka wa mafanikio. Kwa hiyo wale ambao watachagua kuendana na wewe, ambao watachagua njia yako ya mafanikio kukusapoti, endana nao hao. Ila wale ambao wameamua kujitenga na njia zako, basi na wewe jitenge. Hujui mtu ameandaa kitu gani mpaka akajitenga na wewe. Hivyo kitu pekee ambacho unapaswa kufanya kiwe karibu kila siku ni ndoto zako na jinsi ya kuzitimiza. Pia Mwenyezi Mungu siku zote ndo ambaye anatakiwa kuwa karibu na wewe pamoja na wazazi wako. Hivyo ndio vitu vitatu vya kuweza kulazimisha katika haya maisha: Mungu, wazazi wako, pamoja na mafanikio yako unayotafuta kwa jasho. Vingine hivyo waachie wengine. Utafanikiwa kuyazingatia hayo ndani ya mwaka 2026. The world is yours.